dhidi ya Real Madrid, alafu Barcelona tukua napiga dhidi ya Villarreal, Mallorca dhidi ya Real Betis. Bila shaka nitakuwa nikutengenezea barabara. Zionekana vizuri. Tunaomba samahani kutokana na uhandisi huo. Lakini mechi ya leo mapema, Almeria dhidi ya Alaves, alafu Real Madrid dhidi ya Rayo Vallecano, Las Palmas dhidi ya Real Madrid, alafu Barcelona dhidi ya Villarreal, alafu na kisha Mallorca dhidi ya Real Betis. Ni mechi ambazo kwa zinapigwa hii leo katika mchuano nzima ya ratiba ya La Liga. Lakini kiputo ambacho kinasubiriwa kwa hamu na mumu zaidi kuhusiana na FA. Maanake ligi kuu nchini Uingereza, mechi zote ni mechi ambazo zinasubiriwa sana. Iwe ni FA, iwe ni Carabao, iwe ni ligi. Yani Uingereza ni kipenzi cha wengi. Mechi za leo ziko vipi? Mwendo wa saa 4 na dakika 45 itakuwa ni kati ya mechi kati ya Chelsea na Blues dhidi ya Aston Villa. Aston Villa wanafanya vizuri kwenye jadwali ligi kuu.